Kwa kujitambulisha tu, naitwa Lorive Longidu, ni meneja wa EWURA kanda ya kaskazini. Kanda ya kaskazini, ofisi zetu ziko katika jiji la Arusha, jengo la PSSF Plaza, gorofa ya pili. Lakini kanda ya kaskazini inasimamia mikoa minne ambayo ni mkoa wa Arusha wenyewe tuliopo, lakini kuna mkoa wa Tanga, Kilimanjaro na mkoa wa Manyara. Tuko kwenye maonyesho haya na nane kutimiza tu moja ya jukumu letu la kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi ambao wanaweza kutembelea maeneo haya ya Njiro, uwanja huu wa 88 kwa ajili ya kupata elimu na kujua zaidi hasa EWURA kazi zake nini kwenye masuala yote yanayofanya. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba majukumu ya EWURA kama nilivyosema ni taasisi au ni mamlaka inayofanya udhibiti wa masuala ya nishati pamoja na maji. Kwenye nishati tunaangalia masuala ya umeme, petroli pamoja na gesi asilia. Lakini kwenye masuala ya maji tunazisimamia mamlaka za maji ambazo zitakuwa na wajibu wa kutoa huduma za maji kwa wananchi. Kwa hiyo tuko hapa na nane kuelezea majukumu yetu. Kama nilivyosema hapo awali, moja ya jukumu letu sisi EWURA ni kutoa elimu kwa umma, lakini vile vile tunatoa leseni kwa hizi taasisi au kampuni ambazo tunazidhibiti. Ikiwemo waendeshaji wa biashara za mafuta, lakini wanaofanya vile vile kazi za kutoa au za kufanya wiring za masuala ya umeme. Kwa hiyo tuko kwenye eneo hili kuelimisha umma taratibu zetu za upataji wa leseni. Na kuwakumbusha tu wananchi kwamba ni muhimu kwao kufata sheria kwa kuomba leseni za EWURA ili waweze kufanya kazi zao za masuala ya umeme bila kuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo kwa mfano EWURA sasa hivi tumeanzisha utaratibu wa kuomba leseni kwa njia ya mtandao ambayo inajulikana Licensing Order Information System. Utaratibu unakufanya wewe ukiwa mahala popote, sio lazima uje ofisini za EWURA. Unapokuwa tu na mtandao au kuna internet unaweza kufanya maombi yako bila kufika ofisi za EWURA na ukapata huduma na kupatiwa leseni yako. Lakini vile vile hata leseni za uendeshaji wa vituo vya mafuta na zenyewe zinapatikana kwa njia ya mtandao ambayo wenyewe unaweza kuiomba unapokuwa na mtandao wa internet, ukafanya maombi yako na sisi tukafanya taratibu zetu za kuchakata maombi yako na kukupatia leseni. Kwa hiyo tu ni wakumbusha wananchi, sisi kama wadhibiti kazi yetu kubwa inaonekana, kazi yetu kubwa ni tumekaa tunasema katikati ya mtoa huduma na mlaji. Kwa hiyo tunamlinda mlaji ili apate huduma stahiki kwa gharama stahiki na kwa mazingira stahiki, lakini vile vile tunamlinda mtoa huduma ili mtoa huduma naye aweze kutoa ile huduma yake ambayo iwe endelevu. Kwa hiyo tuko eneo hili la 88 kwa ajili ya kuelimisha umma. Kwa hiyo niwakumbushe tu wananchi ambao wanafika kwa eneo hili wapitie kwenye banda letu ili waweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tunazifanya za kwenye udhibiti. Aidha EWURA vile vile tunasisitiza sana masuala ya uzaji mafuta kwenye miundombinu stahiki. Pamekuwa na janga la uzaji mafuta kiolela kwenye vichupa, kwenye sehemu ambazo unaona kwamba sio stahiki, ni kosa kisheria kufanya hivyo. Kwa hiyo tuwakumbushe tu wananchi kwamba anapotaka kufanya biashara ya mafuta basi afike EWURA. Na EWURA tumekuja na modo, tumedesign modo ambazo ni za ujenzi vituo vya gharama nafuu. Vituo hivi vitasaidia sana upatikanaji wa mafuta hasa kwenye maeneo ya vijijini. Gharama za vituo hizo tulijaribu kuzifanyia mahesabu, tukaona kwamba ni gharama ambazo haziwezi kuzidi milioni 60 ukitoa zile gharama ya kiwanja chenyewe. Kwa hiyo masuala ya matenki, swala la kuweka ile kanopi. Kwa hiyo tuje wananchi tuwakumbushe tu kwamba mfike ili kupata maelekezo jinsi gani ya kujenga vituo ambavyo vitakuwa vya gharama nafuu, lakini vitakuwa vinasaidia kupatikana huduma hizi za nishati hasa kwenye maeneo ya vijijini. Lakini vile vile kuwakumbusha tu wananchi kutumia mafundi umeme ambao wamepewa leseni. Hii ni tunakwenda kupunguza ili janga la kuunguliwa kwa nyumba za moto. Hawa ni mafundi wanaitwa vishoka. Kishoka ni fundi ambaye hana leseni na inawezekana hana uelewa wa ufanyaji wa ile kazi. Na sisi kwa kushirikiana na TANESCO vile vile tumeendelea kulifanyia kazi ili swala, na TANESCO wamekuwa wakiwa na maelekezo yetu kwamba mtu atakayefanya kazi yote ambayo haijathibitishwa na mtu mwenye leseni ya umeme ya EWURA hataunganishiwa moja kwa moja huduma hiyo ya umeme. Kwa hiyo ni wakumbusha tu wananchi kulizingatia hilo swala na waweze kufika EWURA kwa ajili ya kupata maelezo au kupata kama wana hoja yote na maswali yote yanayohusiana na maswala ya nishati pamoja na maji ambao sisi kama mamlaka ya udhibiti tunafanya huo udhibiti. Aidha EWURA vile vile kama nilivyosema kwa mkoa wa Arusha, ofisi zetu ziko pale jengo la PSSF Plaza, gorofa ya pili. Tunawakaribisha sana wananchi mfike pale ofisini
muweze kuhudumiwa na kupatiwa taarifa mbalimbali zinazotokana au zinazohusiana na kazi ambazo sisi tunazifanya.